Unafanya nini vivyote kibena? Nakusanya mabaki ya matunda na mboga mboga kwa ajili ya wanyama. Msitu umekauka na wanakosa kitu chakula. Toto tembo alinambia, wanyama hawatupi chakula kama sisi binadamu tunavyofanya. Wanatumia hadi mabaki ya mwisho, hata maganda. Hivyo nakusanya toka kwa majirani na kupeleka msituni. Mnaweza kunisaidia? Ndiyo, lakini sisi tunahitaji utusaidie. Tunataka kujifunza kuhusu mabadiliko ya tabianchi na dharura ya tabianchi. Ili tumshawishi Shiko kuja kujenga kituo cha kuzalisha umeme hapa Kokotoa. Na ili tuwasaidie marafiki zake Nina waliopoteza shule yao kwenye mafuriko. Ndiyo, na hilo pia. Pole Nina. Nafikiri najua kinachosababisha mabadiliko ya tabianchi. Si wewe ukaa? Koba, unakumbuka tulipoenda kwenye shamba kitoyo la mzee Kigo? Ninachokumbuka ni kwamba tukichoma mafuta kwenye gari au pikipiki au kuchoma mkaa kwa ajili ya kupikia au kuchoma takataka, tunatoa hewa kaboni dioksidi angani. Kaboni dioksidi ni hewa ukaa. Nimeanza kukumbuka. Hewa ukaa hairuhusu joto kutoka kwenye dunia, kama vile shamba kitalu la mzee Kigo linavyozuia joto la jua ndani kwa ajili ya mimea yake. Lakini hii inatokea dunia nzima. Ndiyo, hewa ukaa zinachukua joto kwenye jua na kusababisha joto kwenye dunia kama blanketi. Kumbe, ndiyo maana joto linaongezeka sana Kokotoa. Na kumekauka, maparachichi hayawezi kuota. Tunatakiwa kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Najaribu, lakini siwezi kwenda mbali. Habari rafiki, nimefurahi kukuona. Unaweza kutuambia unafanya nini kuzuia mabadiliko ya tabia nchi? Nafanya wanachofanya mimea yote. Kupunguza carbon dioxide hewani. Ndiyo rafiki yangu. Na ninahifadhi kwa ajili ya ukuaji wangu. Safi. Hiyo ni sehemu ya mzunguko wa kaboni, lakini mzunguko hauko sawa. Nyie binadamu mnatoa hewa ya carbon dioxide na hewa ukaa kwenye anga hewa kwa kasi zaidi kuliko sisi tunavyoweza kuvuta. Kwani hamjui? Sisi mimea tunapokufa, kama hakuna atakayetuhamisha, miili yetu inavunjika taratibu na kuzikwa ardhini na misitu. Kwa miaka mingi, kaboni kutoka kwenye miili yetu inazikwa chini zaidi. Na mgandamizo pamoja na joto la dunia linakusanya kaboni yote pamoja na kutoa vitu vingine nje. Baada ya mamilioni ya miaka, kaboni kutoka kwenye miili yetu inakuwa imegeuka na kuwa makaa ya mawe. Hii hutokea kwenye mimea mingine pia. Mingine inageuka kuwa mafuta ya petroli yanayotumika kwenye magari na kutengeneza plastiki. Mingine inakuwa gesi ya asili mnayotumia kupikia. Hizi zinaitwa fueli za kisukuku. Wow! Nimewahi kulisikia hilo neno lakini nilikuwa sielewi. Kwa hiyo tukichimba makaa ya mawe, mafuta na gesi na kuvichoma, tunatoa kaboni kutoka kwa wazee wetu waliozikwa. Waliokuwa chini kabisa wamepumzika kwa amani ardhini. Oh! Zamani watu walikuwa wanaishi kwa usawa na mimea na tulikuwa tunanufaika pamoja. Lakini kwa mamia ya miaka iliyopita, nchi nyingi zilitegemea uchimbaji na uchomaji wa hizi fueli za kisukuku kutengeneza nishati nafuu na ya haraka. Pia wamekata miti mingi sana, na sisi ndo tunafanya kazi ya kuchukua kaboni toka angani. Hizi nchi ambazo watu huziita nchi zilizoendelea zimeunda mtindo wa maisha ambao unabadilisha tabia nchi kila mahali. Lakini hii sio sawa. Hao watu wamefanya hayo mambo. Ndio maana tunaukame Kokotoa. Ndio maana basi Shiko anajenga kituo cha kuzalisha umeme cha makaa ya mawe. Na sisi tutapata nafasi ya kutumia fuel za kisukuku kama hao walivyofanya. Hapana Koba. Hii itafanya hali iwe mbaya zaidi. Lakini hatujasababisha sisi Nina. Hata kama tatizo lilianza zamani kabla hujazaliwa, haimaanishi kwamba huwezi kufanya chochote kuzuia. Haya nendeni, ngoja mimi niendelee kuvuta hii kaboni kutoka hewani. Asante. Sawa kabisa. Tunatakiwa kufanya kitu. Mabadiliko ya tabianchi yatakausha dunia nzima kama tutafanya chochote. Lakini marafiki zangu wanasema mabadiliko ya tabianchi yamesababisha tufani ambayo imeleta mafuriko kwenye shule na nyumba zao. Kwa hiyo hayafanyi kila kitu kikauke. Inafanya kila kitu kiwe na unyevu. Inashangaza. Kwa nini mabadiliko ya tabianchi yanasababisha kitu hiki Kokotoa, halafu wengine yanasababisha kitu tofauti kabisa? Kwa sababu tabianchi inabadilika dunia nzima. Lakini inaathiri hali ya hewa kwenye maeneo tofauti kwa namna tofauti. Mnaelewa, eh? Shikamoo mama.
Marahaba watoto. Kama mnataka kujifunza kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa dunia nzima, ni bahati, mimi nipo. Kwa sababu sisi ndege tunaona mbali zaidi. Marafiki zangu walikuwa wanapaa kwenye anga la Australia na waliona moto mkubwa sana msituni. Lakini kwenye sehemu zingine za dunia, marafiki zangu batabuku wameona barafu kaskazini mwa dunia inayeyuka. Na ndugu weupe wamepoteza makazi. Tabia nchi inabadilika dunia nzima na inasababisha mabadiliko ya hali ya hewa pia, kama vile mafuriko, tufani na joto kali sana. Sisi ndege tunaona kwamba hivi vitu vyote vina uhusiano. Inasikitisha kwa kweli. Siku hizi nye binadamu mnasafiri dunia nzima kwa kutumia ndege zenu, lakini mnasahau kuwa kila mnachokifanya kinamwathiri mtu mwingine. Naelewa lakini jamani. Huo ni utu mama ndege. Kabisa. Utu inamaanisha kwamba kila mmoja wetu anatakiwa azingatie kuwa matendo yake yana athari nzuri kwa wengine. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!